wanaishi kwa hofu kufuatia miteremko minne iliyoshuhudiwa mapema leo katika eneo hilo. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yuko kwenye eneo hilo na kwa sasa anaungana naye, atakuwa anatupasha mengi zaidi hasa kuhusiana na hali iliyoshuhudiwa kuanzia mwendo wa saa 12 katika maeneo ya Maimahio, ambapo inasemekana kwamba kulikuwepo na mtetemeko wa ardhi, na ambapo wenyeji kwa sasa wanaishi na hofu kufuatia tukio hilo ambalo lilitokea mwendo wa asubuhi saa 12. Hebu tusikilize. Na asante sana mwenzangu Paul Kirobi, studio ni zetu jijini Nairobi, mbashara kutoka eneo hili la Maimahio kwenye kaunti ya Nakuru, ambapo wakazi wa mji huu wanazidi kuwa na kiwewe kila uchao kwa sababu ya masaibu mengi tu ambayo yanawakumba kila baada ya muda hapa katika eneo hili la Maimahio. Mkesha wa siku hii ya leo mwendo wa saa 11 hivi kumeshuhudiwa mtetemeko wa ardhi, wa mwisho ukishuhudiwa mwendo wa saa 1 hivi. Bila shaka tukaweza kufika katika eneo hili ili tukaweze kutathmini hali ilivyo, na bila shaka wengi wa wakazi ambao tumejumuika nao hapa wana kila namna ya jinsi ambavyo waliweza kupokea hili, na bila shaka wamekuwa na tetesi kwamba kampuni ya Kengen ambayo sio mbali sana kutoka hapa ikaweze kuchukua jukumu la kuhakikisha kwamba vifaa vile ambavyo wanatumia katika kutathmini ni eneo gani watakapoweza kuchimba kupata mvuke ziweze kuletwa katika eneo hili kuangalia hali ilivyo. Na bila kupoteza muda, ninao baadhi ya wakazi wa eneo hili. Tueleze jina lako, ulishuhudia nini na hali iko vipi? Kwa majina naitwa Joseph Aigwa, mkaaji wa Maimahio. Ilikuwa leo usiku wakati ambapo tulikumbwa na janga la earthquake ambayo ilianzia ilikuwa 5:25. Kumekuwa na earthquake ine leo, ya mwisho imekuwa saa 1:02 hivi, ambapo ilitetemesha ardhi yetu, tukasikia mpaka ni kama ile sauti ya maji. Kumbuka ya kwamba mwezi uliopita tulikuwa na janga la maji, sasa leo tena tuko na janga la earthquake ambazo zimekuja zikiwa ine. Yeah. Simulia kidogo, ilikuwa vipi kabla tujampisha mwingine? Wewe ilikuwa vipi? Ule ambaye anakusikiza, unamchorea picha inakaa namna gani? Kenya tu tunaweza omba serikali, sisi wakaaji wa Maimahio tunashtuka sana. Sababu after a month tumekuwa na maafa, tena leo ni earthquake, mgurumo ambayo imetetemesha mpaka manyumba, mpaka watoto wetu wameenda shule wakistuka. Kenya tu naweza omba serikali ni ya kwamba tuko na Kengen ambayo tuko nayo hapa karibu hapa kwetu, na wako na zile mashine ambazo wanaweza angalia hali ambavyo ilivyo na huku chini. Sababu kumbuka kwamba hapa Maimahio tuko na shimo ambayo inameza maji. Kumbuka kwamba tuko na watu ambao walikosekana mpaka wale hawajawahi patikana. Kumbuka kwamba hiyo shimo na huku chini hatujui inapeleka hii maji wapi. Tena leo hiyo mgurumo imekuja the same. So, yeah. Wacha tusikie mwingine. Ndugu, jitambulisha jina lako na utueleze simulio yako ya hali ilivyokuwa, ilikuwa vipi? Mimi majina yangu naitwa James Kenovia Gathuna. Amini mkaaji wa Maimahio. Leo usiku wa leo kumetokea mambo mazito sana kwa sisi wakaaji wa hapa. Juu ile mtetemuko tulisikia ni kama ile ilianza ile siku maji ilikuja. Kwa hiyo usiku ya Sunday. Ya kulikuwa Sunday usiku. Sasa leo manyumba zimetetemeka. Kila watu wote wakatoka kwa manyumba, na ni usiku saa 11:22. Watu wote wakatoka juu, hizi manyumba ziko, tuko na manyumba hapa ziko za gorofa. Hakuna mtu angekubali kukaa huko. Sisi tungeomba serikali. Na hiyo ni kitu inaambiwa kila siku. Hapa Maimahio kuna kuaga na mambo huko ardhi, chini ya ardhi. Na hakuna mtu anachukuaga hatua ya kuja kupima hapa kuna kaaje. Juu hatuwezi juu serikali haiwezi kimya. Na watu wamepelekwa na maji. Maji imeingia kwa shimo, na hakuna mtu alichukua kufikiria hii maji ijaingia kwa shimo ilienda wapi. Hawa walichukua vitu zao wakatoroka wakaenda. Watu wao wa kuchimba stima wako hapa, hawezi kuja hii town, wajua hiyo maji, na ndio wako na hiyo ujuzi, hii maji ilienda wapi. Na juu sasa ndio wanatoa stima nini, stima na huko chini. Sisi tugeuliza serikali, hii kitu sikuje kuleta madhara kama ile, waanze kukuja hapa na bendera wakilia. Tunataka wakuje kwanza hapa kabla sisi hatujaona mambo, wakuje waone. Asante ndugu.
Ndugu, tuacha tumalizie na huyu ndugu, nieleze jina lako na hali ilikuwa vipi? Naitwa Anthony Mavenge Waigwa. Na mimi kwanza nimesikia mtetemeko wa ardhi masaa ya saa 12 ndio nikaamka, nilikuwa kwa kitanda. Hebu tuelezee ilikuwa vipi? Ulishuhudia nini wewe? Mimi nilishuhudia kitanda ikidingizika. Na hapo hapo nikaamka na nikaenda mbele za Mungu kwa magoti. Wakati nilikuwa pale nikiomba, nikasikia tena imerudi. Nikasikia nywele yangu imesimama, sikuelewa ni nini. Na nikamwomba Mungu tu asaidie mji wa Mai Mahiu. Na kwangu ombi langu kwa serikali ni kwamba wakati wa janga la maji kulikuwa na tahadhari ilitolewa na serikali, lakini watu hawakuchukua ile mambo serious. Ninasikia kwamba hata saa hii kuna nambia ametoa unambia kwamba kuna janga lingine linakuja. Kwa hivyo naomba serikali yetu isichukue hii mambo kama mambo rahisi. Ikuje na iangalie ni nini inaendelea katika mji wetu wa Mai Mahiu. Nashukuru kwa muda wako. Asanteni sana kwa muda wenu. Japo tungekuwa na muda zaidi tungezidi kusikiza mahojiano haya. Paul Kirobi, mambo ni kama hayo kutoka upande huu wa Mai Mahiu. Bila shaka mwendo wa saa 7 hivi tutaweza kuwa tukiungana zaidi ili tukaweze kujua ni yapi ambayo yanajiri kufikia wakati huo. Lakini kwa sasa tunazidi kupenya penya huko vijijini tukaweze kujua hali ilivyo, tukichunga katika maeneo ambayo huenda yakawa hatari kwetu. Na kurejesha majembe mwenzangu studio ni zetu jijini Nairobi, Paul Kirobi. Sante sana Willy Dennis Njiru kwa kunirudishia majembe upande wa pili. Kwingineko ni kwamba mwanaume mwenye umri wa miaka 20